Na huyo mbakaji, muonekano wake ni ukoje hasa? Amevali kofia fulani hivi. Alafu hapo limetobolewa. Alafu na miwani meusi. Na koti kubwa. Na kiatu. Kiatu chenye kikiwa lazima kimbie. Baada ya kumshuhudia kwa macho yako, wewe kama ulitoa msaada gani? Mimi kwanza nilitoka nduki mpaka kwa mwenyekiti. Nikamchukua mwenyekiti. Akaja na hawa sisi ndio leo teori wa makamanda. Tukaenda mpaka kwenye tukio. Vizuri sana. Lakini pia pole. Asante. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba baada ya kumshuhudia vizuri, unaweza kuhisi akawa ni mmoja kati ya vijana waliopo hapa kijijini? Bale mavazi sisani, hayo mamjanji wa hivi. Hajawahi kuonekana. Amina. Asante. Asa, unaniachaje sasa hivi? Unaniuliza maswali kirahisi rahisi. Wewe, hata ndogo tu nikanywe. Mama. Hivi matukio yanayotokea hapa kijijini na wewe ni mwenyekiti unayachukuliaje? Nayachukulia kawaida. Kwa sababu nimetuma vijana, hakuna kijana hata mmoja ambaye ameshakuja kuniletea rejesho lolote kwamba mwenyekiti tumefikia hatua hii. Kwa hiyo mimi nifanye nini sasa? Mama. Nasikia hadi na binti yako amebakwa. Hayakuhusu. Yule ni mwanangu mimi aliyebakwa. Mbona unaonekana una hasira sana na mimi? Binti, kama umekuja kukaa kwenye kijiji hiki na ukae, na kama ni wa kuondoka, ondoka hapa kijijini, hayakuhusu. Hivi kwa nini watu wa kijiji hiki hawana asili? Kakaangu aliniahidi hata niende asili hii. Leo hii mtu sikujui, unijui, unakuja kuniuliza kwa nini nimebakwa? Hizo taarifa umepata wapi? Ndio nimebakwa. Aya, unataka nini zaidi? Nimebakwa ndio. Umefai. Dadangu. Kwanza pole sana. Lakini lengo langu sitaki kurudisha hisia zako za maumivu nyuma. Ninachotaka kujua ni muonekano wa huyo mbakaji yukoje hasa. Sikiliza kaka. Kama mwenyekiti ameshindwa kunisaidia, wewe huwezi kunisaidia kwa chochote. Mwenyekiti amejua hili tukio na bado matukio yanaendelea katika hiki kijiji, lakini hajafanya chochote. Iwaje leo wewe unakuja, unijui sikujui, afu unakuja unanidadisi kwamba eti alokubaka ipoje? Ndio nimebakwa. Kome fry. Dadangu. Na matake. Lakini lengo la wewe toka. Mwenyekiti amekuwa mkali sana. Ninashaka matukio yanayotokea kwenye hiki kijiji anayafahamu. Okay. Kwa kuwa umekwishalijua hilo, basi sawa. Lakini pia kuhusiana huyu mbakaji hapa kijijini, picha yake nimekwishaipata. Ni mtu ambaye anayependelea sana kuvaa mzura mweusi, ni mfumo wa mask na miwani. Lakini pia ana mkoti wa kijivu, viatu vyeupe na suruali ya tracksuit yenye muonekano wa kijivu pia. Hivyo basi, endapo kama utakutana naye kwenye mizunguko yako, hakikisha unakuwa makini. Sawa sawa? Nimeshakuelewa. Sawa.
na huyo mbakaji muonekano wake ni ukoje hasa? Alali kofia fulani hivi. Alafu hapo limetobolewa. Alafu na miwani meusi. Na koti kubwa. Na kiatu. Kiatu chenye kikiwa lazima kimbie. Wananchi wa Katoma oye. Oye. Ah, nimewarikeni kwenye mkutano huu, lakini kabla sijaendelea, naomba nimkaribishe mwenyekiti afungue mkutano, tuendelee na ajenda ambayo iko mbele yetu. Mwenyekiti karibu kwa ajili ya kufungua mkutano. Hatukutaki. Ah, nadhani mimi mnanifahamu kama mwenyekiti wenu. Kuanzia muda huu dakika hii nafungua kikao hiki. Last. Katibu naomba uendelee. Ah, hakuna. Hakuna mwenyekiti nini? Mwenyekiti aondoke kwanza tumtati kila siku. Mwenyekiti kila siku ndo yeye anaitisha vikao na atakinachoendelea. Ah, ajenda kuu ambayo iko mbele yetu ni kuhusiana na swala la ubakaji. Jamani, niombe tusikilizane. Tueni wapole jamani. Tueni wapole. Cha kwanza samahani sana kwa kuingilieni mazungumzo yenu. Sisi hapa mbele ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha Chato na tupo hapa kijijini kwa kazi maalum. Tunajua kuna matatizo yaliyokuwa kiendelea hapa kijijini kwetu. Mama zetu alikuwa akifanywa vitendo vya ubakwaji pamoja na wadogo zetu wa kike, madada zetu pia. Si ndio? Kweli kabisa, ni kweli kabisa. Huyu mnayemwona hapa mbele ndiye mbakaji aliyekuwa kijihusisha na maswara ya ubakaji. Najua wazi kwamba huyu ni mmoja kati ya vijana waliopo hapa kijijini kwetu. Tunalifahamu kabisa hili. Naomba tusikilizane jamani. Naomba mtusikilizane. Bahati nzuri sisi kama maafisa wa polisi tumekwisha fanya naye mazungumzo na amekiri wazi kwa nini anakuwa anafanya haya matukio hapa kijijini kwetu na ni kwa nini anabaka. Lakini pia na yeye amesema ana jambo la kuhitaji kuzungumza na wanakijiji wote kwa ujumla. Ndio maana tumeweza kumleta hapa ili aweze kuzungumzeni pamoja na nyinyi. Ndugu zangu. Mimi cha kwanza naomba msamaha. Najua mna hasira na mimi. Juu ya huu nyama nilokuwa nikitenda. Ni kweli nimefanya matukio ya ajabu. Kwa kweli ambayo hastahili hata kwenye jamii. Hata mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiki nilichokuwa nakitenda. Moyo unaniuma. Lakini sikufanya hivi kwa kusudi langu. Niliyafanya kwa shinikizo. Kutoka kwa marehemu mamangu. Mwanangu. Na mama. Kwa maradhi nilionayo, ikitokea nimekufa, ujue kifo changu kimesababishwa na mzee Ngozi, babake na Mayara. Na huyo huyo mzee ndiye aliyesababisha kifo cha baba yako. Mama. Una maana gani? Ametudhulumu shamba la Nyakakala wangu akishirikiana na mwenyekiti. Kwa hiyo hata kama nikifa, toa mwanangu, pigania haki yako. Nipo razi kwa chochote. Mimi nimekuelewa mama. Utajitahidi sana mamangu. Nizingatie kile ulichonambia. Teresa! Tele! Hebu leta maji ya kunywa. Mama! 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 Kaka! Kaka! Kuna nini kaka? Mama! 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 Mama!
ndio ilikuwa hivyo. Aya. Pamoja na hayo, hata mama mwenyekiti naye alikuwa ni mhusika. Ndio maana hatumtaki. Hatumtaki bwana huyo. Ahamishwe hapa tusafi. Kesi hazimishi hapa. Jamani, naomba tusikilizane. Ndugu zanguni, cha kwanza mimi ni washukuru sana kwa kuweza kumsikiliza ndugu yenu. Lakini kiukweli mimi nimpongeza sana raia mwema ambaye alituletea taarifa kulingana na matatizo yaliyokuwa yakiendelea hapa kijijini kwenu. Nimetoka kituo cha polisi Chato kutoa taarifa kuhusu uhalifu unaoendelea katika kijiji chetu. Nikaambiwa askari wanaoweza kukabiliana na swala kijiji chetu wako huko. Ndio maana na mimi nikafika huko. Umesema upo kijiji gani? Katoma A. Basi sawa. Na mimi jambo litakwenda vizuri sawa sawa na unavyokusudia. Nashukuru. Asante sana. Ndugu zangu, karibuni sana. Hiki kijiji ndio Katoma A. Karibuni. Asante sana. Na tutakuwepo hapa kijijini kwa siku zisizopungua tano. Oh, karibuni sana. Asante sana. Karibuni. Vipi? Kuna mafanikio yote? Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba jitihada zote zipo zinaendelea vizuri. Bahati nzuri nimekuwa nikikutana na watu mara kwa mara ambao wana ABCD kuhusiana na hili tukio. Hivyo basi, najua muda sio mrefu tutakwenda kujua tatizo limeanzia wapi na nani msababishi. Na watu wote naamini watakwenda kuishi salama kama jinsi kijiji kilivyokuwa kinaishi hapo awali. Lakini pia kuna kitu kimoja naomba nikuombe. Endelea kuwafanya watu wasijue ujio wetu sisi kwenye kijiji, ili tuifanye kazi yetu kwa uhuru kabisa. Kwa hilo usio na wasiwasi, nitaendelea kuliweka moyoni mwangu. Bila shaka. Tunamshukuru sana kwa sababu amekuwa ni raia mwema, kijana jasiri ambaye ameweza kutufikia sisi kituoni kwetu Chato na kuja kuleta taarifa za mambo yote yaliyokuwa yakiendelea hapa kijijini. Pia nitumie nafasi hii kuweza kuwaasa na vijana wengine pamoja na dada zetu na mama zetu. Tunapokuwa tunaona mambo mabaya yanatokea kijijini kwetu, mambo haya tusiyafumbie macho. Jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kutuliza ghasia na kulinda raia pamoja na mali zake. Hivyo basi, mwenyekiti, tunaomba tuambatane kwa pamoja mpaka kituo cha polisi. Kama kutakuwa kuna maelezo ya kutoa, utakwenda kuiandikia kituo cha polisi. Afande,